mafaya. Ho! Karibu sana mfalme Zinga. Asanti. Karibu mfalme wa Ram Zinga. Asanti te. Oku ka, oku kwa. Asanti. Karibu sana. Kiti kiako kio kikia mfalme. Asanti. Karibu sana. Bolongo. Zobrat, reza. Bolongo. Fun. Chobe. Nakuona. Nakuona. Unakuwa wewe moyo. Mfalme Ram Zinga. Vaya wa kumema iko na kupata kushikia. Napenda kujua. Kifo kia mke wangu. Zamira. Mke wangu Zamira. Kwani ni mke? Ule baba aliniachia. Tangu pale niko naingia ufalme. Busurutani. Bwai mgini. Napenda kujua. Mfalme Zinga. Vaya. Bana Banshila. Chobe. Na njoo kwa maana leo nakuya peke yangu. Unakuya? Mwacha Princess Dina. Kuhusu nifahamu kifo kia mke wangu. Chobe, unakuya njuu jue nani alimuua mke wako Zamira? Ndiyo. Munda mwetu. Munda mwetu. Alimuua mke wako wa kwanza. Napenda kujua. Kifo kiake. Kwani ni mke ule baba alinyachia? Kifo kiake kinatoka mnyumba yako. Munda mwetu. Nyumbani kwangu kwa mimi sultani. Chobe. Kwa mimi mfalme. Heu. Bana Banshila. Mimi sultani. Kifo kitatoka je nyumbani kwangu. Anamua bibi yako we. Ni bibi yako wa pili. Mapendo inaua. Mara. Mara. Jari ni wewe mke wangu. Anamua ni njuu abebe wakati watakufa. Abebe mtoto yake Zaurati. Amuweke yeye akuwe princess. Na ile kitu biliona nyumbani kwangu. Njoo vile alipenda. Ni ye. Vaya. Hii maneno nasema ni ukweli kabisa. Unasikia mfano? Nasikia. Ikwe siri. Nasikia vaya. Ikwe siri. Ikwe secret. Depura nza kwenye, kwenye nda? Shimina na sato nenda kuni. Oksi mama mbele. Ya, ya. Mwasha. Acha mbele. Ikifo ya ya, ikifo ya nye tunu imambo tuku naona mpale etu. Mpale roa ya. Mamba pia nani ya malufu ya ya. Angara bane manani mama princess da pala kufu. Imambo nasema ya vya kweri. Kumbi na weo nafatirela imambo. Tunaonaka, metu nafanjo sambla. Kuli shinda ukuambia. Mimi sina kuambia di. Mambo yanapitikana kwa roho yangu yetu. Na mambo. Unakumbuka siku ile turku yaka? Ile siku tu. Ile siku turku na princess. Si. Wapi na wewe? Ile siku turku yaka anamwambia mtu muule ule vaya. Amwambia mfalme asema, wewe uende kwa wewe mu. Wewe mu. Donc nyo kwa mwambie si njoo leo hii. Iko siri. Asante. Asante. Ikwe siri. Ikwe secret. Asante. Ikwe siri. Asante. Ikwe secret. Mfalme naweza kuenda. Kata waya. Bombolo. Chef. Mugwe tusafiri. Kata waya. Mugwe. Kata waya. Toto e în poli, zobrat.
Toto e mpoli. Iko e siri. Iko e sekre. Iko e siri. Iko e sekre. Heu. Heu zobrata mwano e mpoli. Iko e siri. Iko e sekre. Iko e siri. Princesse Dina, kuna nini? Baba, nina mambo kusumbuana wewe, nakutafuta sana. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Baba, tunaona nyumba yetu kwa leo iko mbali sana na mjini. Nipenda Lea. Nitafute kwa nini gardu mingini mwanaume bakwe bawili na Lea. Angalele tanle za wata kupiga kalia mbalabala. Kani luku yapo, sina mi bafu nipiga kosa gardu mwanaume. Chua niko ya mbezo, nitafute kwa gardu. Princess Dina, wara umezinga. Unasema ni kutafutia gardu? Ndiyo ba. Na maneno hii tunaongea. Kuhusu nauliza pare royom ya royome zinga. Unaongea kusema iko mbali. Baba yangu alikuwa mtu sana wa kupenda kimya zinga. Na njoo hapa unaona ile nyumba iko mbali. Alikuwa mtu wa kimya. Asikwanza kupenda makelele. Alikuwa mtu wa kukala kimya. Unasikia Princess Dina? Nasikia. Wakati alikala pale, eko kimya pale. Na njoo ile pale royome yetu iko mbali. Gisi unasema? Ya kusema ule mwanaume alisaidiaka Lea ule walimpigaka. Ndio baba. Ndio unapenda? Paka ule. Wewe kwamba foto? Baba paka jangu ule. Princess Dina. Baba. Mwenye mali. Princess wa royo mezinga. Baba, mfalme. Doto wa mfalme mezinga. Nasema hivi. Kama unapenda ule mwanaume eko mnene. Eko mnene, pomba. Ni pomba? Ah! Princess Dina. Inaomba atakuchunga. Na hapa unasikia? Inaomba ule alianza kumuchunga kazinga baba yangu kambo yako wewe. Inaomba undo kambebe ile mateni. Unasikia? Na mupasie ule jango. Akuchunge pamoja na Lea. Asante na baba. Asante Princess Dina. Unasikia? Asante. Princess Dina. Baba. Vitu vyote ni vyako. Murao mezinga. Santi, Princess Dina. Merci, baba. Wanjo washa kuweka mpomba hapa. Wakumchunga Princess Dina. Ndiki wanjo kupalijua kasima mambo yangu, eh? Sava.
ça va. La reine, mi kuya hop apa, mi kuya muimu muiru ayom kutafuta kaji. Mina jua kaji ya mikono, kurima, kuvuka banyama, kotesha muchi na vile muchi na kuomea, mina jua mi. Njua kile kifuata mu kutafuta kaji. Shikufuata kwa sana na muntu. Na pale mina fika amu huyu reni, huyu mtoto huyu, huyu sultani huyu reni wa umu. Uyu la reine Dina ananyona na sapa na we kuya guard ananyeka mwe paikaji asikunyeke njua kosana na muntu hapana me kama mwe muku na kosana ubie muku na mambo na mie ile ni problem yenu milifata mini kaji shikufate kosana na muntu mwe mkini shia na we problem kama ulifata kaji puku tanza kukasima mambo yangu ulifata kukasima mambo yangu je ta konesha ke kile mie ni miza orati niko ta konesha ta konesha kile miza orati niko ta konesha sasa mi kufuata mambo yenu mi kufuata mambo ya mtu mimi nifuata kaji mwa kama na ma problem yenu Pardon, Malkia. Je t'en veux soulager au culot. Malkia, mimi ndo senga fanya cho doko lakini mimi nafanya kwa Biblia. Karibu, sana twende nyumbani.
Lea, nina mambo ya kuonesha. Kaheshima yako. Nina mambo ya kuonesha, unaona huyu jangu, mimi nampenda. Ah, Marie. Kaheshima yako Rendina. Unafika paka mniveau ya kupenda guard wako jangu. Ule kona kuchunga wewe unafika paka mniveau kumupenda. Mm. Asa Lea. Lea, mimi nampenda. Et puis nous on a écouté une fois, c'est quoi bien Boga, Bilari, non. Et mina penda, anga mon palais royal et toi mina tena banom. Pas que va garder bien amchunga papa. Quand je toque na bagarde va kumchunga papa. Kwa heshima yako mara. Hapana. Unafika paka mon niveau kupenda garde wako ule atakuchunga wewe ni nani? Jole mina penda. Na atenyoa. Njoo mwenye atenyoa. Eh. Ndiyo, kwa heshima yako mama. Sawa, hii mambo hii inakuonesha. Usipime kuonesha mtu hata mmoja. Ndiyo mama. Ibakie para secret shi baadaye. Tunasikii? Ndiyo mama. Sawa. Twende. Sana mfalme wetu Zinga. Asanti vaya. Mfalme wetu wa Ram Zinga. Asanti tena. Mfalme wa Ram Zinga, kama ninaweza kupa kitu ikale. Shweze kuikala. Shweze ikala vaya. Warome Zinga. Hakula. Vaya ule baba aliniachia. Banasema mugini kama uko na bantu bakubwa. Kama shida inafika inaomba kuuliza wale watu. Hakula. Na njoo hapa nakuya. Nakuya ni kwa neno tu moya tu. Hakula. Na ile neno nanileta hapa vayan warome zinga. Inanileta ni kuhusu. Nifanye nini juu ya watu wanipende sawa vile walipendaga baba yangu. Inaomba nifanye nini vayan? Kupita baba yako kama vile wapenda baba yako. Kunipenda kama vile walipenda baba yangu. Kwa heshima yako mfalme wetu Aram Zinga. Asante sana vayao Rome Zinga. Lazima ufanye watu wakuchukie leo. Lakini kesho wakupende. Ni vigumu sana kwa wafalme wote kufanya vile. Kwa sababu wale wanakupenda leo sio wote wanakupenda kweli. Kuna wale wanakupenda leo na wengine wanakuflatee. Wanakupendea intere. Hakula. Vaya. Mfalme wetu wa Ram Zinga. Ile maneno inanipitia. Na inanipitia kuhusu nini? Kwa nini bantu wakati hapa ningali hapa bantu wanipende? Inaomba bantu wanipende kesho. Wala nipenda kwa nini? Vaya. Kwa heshima yako mfalme wewe. Asante tena. Takupatia historia moja. Ongea. Ya Mobutu. Walimuita Roi de Zaire. Mobutu. Roi de Zaire. Watu walimchezea. Walimwimbia. Alienga Mastad de Martyr. Akaenga Mapon Marichal. Na mabalabala wanapanga Boulevard Mobutu. Wakati alikuwa anaongoza King Farm na ete viole. Otumboli Mama Zaire. Otumboli Mobutu. Otumboli Mama Zairoise. Otumboli Mobutu. Lakini siku alikotola kadogo tu. Kadogo. Watu wakamchukia, wakasabu mazuri yake yote. Les hommes sont des ingrats. Les hommes sont des ingrats. Vaya. Kwa heshima kwa mfano. Asante tena. Unaongea fumbo sana zaidi. Inaomba useme nijue ni nini.
Takupata ni historia ingine, Mao de la Chine. Ongea vaya. Mao de la Chine aliwaambia wa China hakuna mchina ule atatosha chakula nje ya nchi. Ingine abebe alete. Wa China walikuwa nakufa na njala. Akawaambia sema hakuna kubeba chakula tulimeni. Wakakuwa na lima, wakati wako na lima wengi nakufa na njala. Wakasema huyu atatuua. Lakini wakati wa mavuno wakasema huyu alitusaidia. Alitosha wa China wanatuma kuma inchi ya inchi ingine wasome. Leo wanakuwa wa grand puissance economic. Awamsau walimchukia ile tali kwe lakini awamsau. Vaya de la Chine. Vaya mfalme Dinga. Asante tena. Kwani maulizo hivi? Kwa nini unaongelea sana zaidi fumbo? Bana banshila. Storia nyingine. Unapenda nyingine mfano? Napenda nijue. Kwa heshima yako. Asante vaya wa Rome Zinga. Takupa historia Patrice Emery Lumumba. Alisema l'indépendance n'est pas un cadeau pour la Belgique, mais c'est notre droit fondamental. Wakati alilomba independence kuna wakongomani wengine walikuwa wanatumika kwa zungu. Walisema natupusa makazi. Wakati Patrice Emery Lumumba aliona wakongomani wanateseka. Lakini baadaye wanakomprendre. Wakampa journée yake mwa le 17 janvier. Wanaanza kumuhonore. Vaya. Asante tena. Kwa heshima yako mfalme, karibu tena kama kuna swali lingine utataka kuniambia. Siweze tena kuongea vaya wa Murayo Mezinga mulambo wa kumema. Asante. Asante sana. Na mimi narudia naenda kuwasha. Enda kwa tena. Asante. Endanga po. Endanga po. Endanga po. Njia iko mzuri. Zobrata. Leo anafala singlet. Mwana uye mpoli. Mwana uye mpoli. Endanga po. Akula. Akula. Akula.